بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد فنجدية أن بعض مفهوم نباتة وخليفة المسلمين خليفة تانو وليكو عدليفو الراشدين ناين عمر بن عبد العزيز قبل أن يتاجى حكمة موجة كحكمة ذاكي فنتاجى كدوغو كوسو kuogopa kwake kwa Mwenyezi Mungu, hofu yake na takwa na khashia, waraa. Tunaita neno waraa bimaana kumwogopa Allah hata katika mambo yako yote, unaliogopa kila la maasi unalikimbia, kila la taa unalifanya, hofu ya hali ya juu, piety wanasema kwa kizungu, religiousness or fear of God, the state of being God fearing, hii ndio inaitwa waraa. Kwa hivyo piety and devout, mtu kwa nini mtu mwenye kufanya kila jambo na huko anamtazama Allah. Ili ndio stage ya juu ya ihsan, kwamba kila kitu unachokifanya Mwenyezi Mungu ananiona. Je, unahisi kwamba yuko radhi nikifanya hili? Kwa hivyo huyu anakuwa anafika stage ya wara, mpaka anajipusha na mambo mengi ya kufanya hata yakiwa halali pia. Tukizungumza kuhusu mifano ya wara Umar ibn Abdul Aziz, mifano ni mingi sana, lakini tujue kwamba wakati aliposhika ukhalifa, kitu cha mwanzo kawanyang'anya wote bin ammi zake ambao walikuwa wamepewa katika bait mali muslimin, madhahabu na almasi na mamali chungu zima, mpaka amati yake, ndugu wa babake, na la mwisho akamkabili mkewe Bibi Fatima binti Abdul Malik, akamwambia nimetawalishwa, nimepewa khalifa, hii mali uliokuwa nayo yote fikiria uitoe, tuitie katika baiti mali turejeshe, kwa sababu wewe ni mke wangu unanihusu mimi. Na wale wengine wote wamewachukua, wamewachukulia, wamewarejesha katika baiti mali, wakarudi katika hali ya mwanzo ya kutokuwa na kitu. Ama huyu Bibi Fatima akaambia, naona uchungu kwenda kuambia haya, lakini ni lazima nilifanye, kwa sababu naogopa kesho nikiulizwa nitajibu nini. Urejeshe mali yote, madhahabu na majauhari uliokuwa nayo, urejeshe katika baitul mal, au tafuta njia uende nikuache, kwa sababu siwezi kukaa nawe baada hapo. Ukubali kurejesha, kama hukubali basi bimaana nakupa talaka. Bibi hajaweza kukaa bila Umar ibn Abdul Aziz, akaambia naam, naitoa. Hivi ndivyo alivyofanya. Siku moja alikuja amati yake Umar ibn Abdul Aziz, na yeye alikuwa ameshughulika katika mambo ya Uislamu, yuko katika kufanya fanya kazi zake katika time za usiku. Akakaa huyu amati yake kumsubiri mpaka amalize kazi zake, mpaka kijana akatoka, akawacha yule mshumaa ule ambao alikuwa akiutumia, yani mshumaa wa serikali yani, akachukua taa yake ya hasa ya binafsi, akamwambia yule bibi amati yake, sasa hivi kwa nataka kumuona, njoo muone. Kisha zima mshumaa wa kazini, sasa hivi anatumia taa yake, kwa hivyo unahitajia, njoo. Akaingia ndani kwa Umar ibn Abdul Aziz, akamkuta na kula mkate mkavu na chumvi na mafuta, kitu kigumu kabisa, chakula cha hali ya chini kabisa. Akaambia Amiru Mu'minin, nimekujia kwa haja yangu, lakini nilipoona haya mbele yangu nimeona nianze yako wewe. Kitu gani changumia? Akaambia, la kwani usijichukulie chakula kilichokuwa laini kuliko hichi? Akasema, laisa indi ya amma, sina cha kununulia chakula hivyo. Ningelikuwa nacho ningelifanya hivyo. Akaambia Amiru Mu'minin, ami yako Abdul Malik, mkwewe nando alikuwa mfalme, ami yake alikuwa akitupa hivi na hivi na hivi, halafu Walid ibn Abdul Malik mwanawe alipokuwa khalifa akatuzidishia, ukisha ukaja wewe ukashika ukhalifa ukatukata kila kitu ukatunyang'anya. Akaambia, ya amma, ewe amati yangu, ewe shangazi langu, huyu ami yangu Abdul Malik na ndugu yangu Walid na akhi Suleimani, yani bin ammi zake wote walikuwa makhalifa kabla yake, Abdul Malik na watoto Abdul Malik, Walid na Suleiman ibn Abdul Malik, hawote yule ami yake na ndugu
watoto wa Abdulmalik ni cousins wake, ndugu wa ami zake, ami yake. Akaambia hao walikuwa kikupa katika mali ya muslimin, na mimi siwezi kufanya jambo hilo. Ningelikuwa nacho ningekupa changu, lakini mimi sina nachokupa, na wala siwezi kukuachieni mkachukua katika mali ya muslimin. Akaambia naweza kukupa katika changu, kitu gani utakachonipa? Anakwambia katika ninachokipata mie mshahara wangu. Ninachopewa 200 dinari 200, je unazitaka? Akaambia kitanifanya nini hizo dinari 200 kanazo mwenyewe? Akaambia basi na mimi similiki chochote kingine. Akaondoka na kwa hamaki zake, lakini hajawapa. Huu ni mfano mmoja katika mifano mingi ya wara wa takwa na ucha Mungu wa piety wa Umar ibn Abdul Aziz. Na mfano wetu wa leo ambao tutataka kutoa ni kwamba Umar ibn Abdul Aziz amesema adrakna as-salaf wa hum la yarawna al-ibada fi as-sawm wala fi as-salah walakin fi al-kaf an a'rad an-nas fa qaimu al-layl wa sa'imu an-nahar in lam yahfaz lisanahu aflas yawm al-qiyamah. Na maana maneno haya, anasema Umar ibn Abdul Aziz, adrakna as-salaf, tumeadiriki hapa, bimaana tumerealize, tumefahamu, tumetambua, tumejua ya kwamba wale wema waliotupita wa nyuma tumefahamu kutokana nao kwamba hum la yarawna al-ibadata fi as-sawm, kwamba hawa haoni ibada kubwa katika kufunga, wala fi as-salah au ibada kubwa katika sala, walakin fi al-kaf an a'rad an-nas, wameona kwamba hawa waliotupita ulikuwa muhimu sana kujiepusha na kutaja siri za watu, kutaja uyub za watu, makosa ya watu. Fil kaf an a'rad an-nas, kujiepusha na mambo ya watu, personal affairs zao. Akasema faqaimu al-layl wa saimu an-nahar, yule mwenye kusimama usiku mwingi na mwenye kufunga michana siku nyingi, illa yahfaz lisanahu, kama jahifadhi ulimi wake, aflasa yawm al-qiyama, atakuwa muflis huyu siku ya kiyama. Sio kwamba hana dirham wala dinar, atakuwa muflis wa khairat, atakuwa hana amali njema isipokuwa madhambi tu atakayebebeshwa baada ya kuchukuliwa thawabu zake zote na kupewa wale alikuwa akiwasema na akiwatukana akiwasengenya, wale walikuwa wakisema maneno mabaya juu yao, wale ndio watakaochukua thawabu zake na kubebeshwa dhambi zao. Huyo ndio alladhi aflas yawm al-qiyama, aliyefilisika siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo, inshallah.